Sasa prayo. Sisi hatu tuko town na tuko mstuni. Eh. Sham, cheki hapa. Hatu tuko town na unatembea mstuni. Ngoja usianguke nini usiangalie simu. Uone huko. Sasa bia tako zenye zime. Ojeka. We. Tuambia nini watu wa kwetu? Kwani watu wa kwetu wako wapi? Hey! What? Watu wetu. Unasema uta ifika huko. Wali. Kwanza sasa hizi niko wapi? Wow. Wow. Iko sawa. Iko sawa. We. Ile. Ile ndege ya Uganda yenye nakuwa kwa bendera. Inaitwa nini? Owangi. Inaitwa crane. Kile what? Crane. Kwede ni maji ba. Apa? Siyezi enda. Mimi sijaitwa. Jina gani? Hata siwezi itika. Sema hiyo jina. Wana si maji ndio haya sasa. Hata huyu jamaa anataka naone hii maji. Wacha nirushe. Hapa ni wapi bwana? Ai. Kubushi serikali imeninyima kazi. Kazi yangu ni kupiga vitu kama hivi. Huko ndani kunaweza ona nyota na mchana. Unaona nyota? Hapa ni kubaya.